ambazo hazikuwa na walimu. In the last 1 year, sasa tumeajiri trainers wengine 3,000 ambao watatusaidia kutusomeshea watoto wetu katika technical training college. Na ndio tumetuma trainers hapa 20 watakao sasa somesha watoto wa hapa, na tuhakikisha kwamba watoto wakikuja hapa kusoma wanapata kuna capitation ya kutosha, na wanapata kuna trainers ambao watasaidia wa katika training, kwa sababu tunatambua ya kwamba human capital ndio resource ama rasilimali kubwa ambayo tuko nayo kama wa Kenya. Vile vile niliwaahidi ya kwamba tutawapangia mambo ya equipment. Nitasafiri wiki ijayo kwenda kuweka sahihi mambo ya equipment ya technical training colleges yetu 70. Moja ya hizo 70 ni hii yenu ya Uhuru. Tumeelewana? Kwa sababu we want to build a strong human capital base so that we can use our young people, our talent, our expertise and our education to transform the economy of our country. Na hiyo kazi tutafanya kwa ushirikiano. Vile vile wakati nilikuja hapa niliwaeleza ya kwamba tutafanyia mambo kampuni zetu ambazo ni za sukari. Kilimo ya sukari imepata matatizo makubwa. Kule Mumias ilikuwa na matatizo makubwa. Kule Nzoia hivyo hivyo. Chemelil namna hiyo. Moroni namna hiyo. Hapa Soni kulikuwa na problems. Na niliwaambia ya kwamba we are going to work on the transformation of this sector. Saa hizi tunatumia pesa zetu nyingi kuagiza sukari kutoka nje, ili hali tuko na uwezo wa kuzalisha kiasi kikubwa kupitia kwa kilimo ya miwa. Tuwe na sukari ya kutosha, wakulima wetu wapate mapato, tuajiri vijana wetu zaidi, na tuzalishe uchumi wa taifa letu. Na ndio sababu hiyo niliwaeleza katika baraza la mawaziri tutatafuta, tumefanya hesabu ya ile madeni ambayo inagandamiza hizi kampuni zetu. Na ndio sababu hiyo tulifanya hesabu tukakuta tuko na deni ya ama hizi kampuni wako na deni ya bilioni 117. Mnaona hiyo tabu tuko naye? Nyinyi mnajua kuhesabu bilioni? Sasa bilioni 117. So tumepitisha kwenye baraza la mawaziri write off ya hizo madeni. Na mimi nataka nishukuru bunge letu pia wamepitisha kuondoa hiyo madeni. Nyingi ni taxes ya serikali, nyingi ni madeni ya mabank, nyingi ni nini. So sasa tumepitisha wiki hii, tumepatiwa certificate sasa kutoka bunge ya write off ya hizo madeni yote. Kwa wiki mbili tatu nne zijazo tutatangaza sasa rasmi vile hizi kampuni zitaendelea mbele ikisimama.